Hello guys, my name is Juan Miguel Africa and welcome back to my YouTube channel. Guys, nimerudi tena, I'm back na maudaku motomoto. So guys, you won't believe what Obinna fans did after Obinna posted this video pale kwenye page yake. Kuna some reactions. You guys, kama uliona ile video yenye Obinna alipost jana, hii video hapa about deal moja alipata amazing na kampuni fulani ya mabati. So my fans wamekuja pale kwenye comment section wakareact. Kuna some wenye walikuwa wana react na positive vibe, wengine walikuwa wana react na negative vibe, but watu wenye walikuwa wana react na positive vibe ni wengi sana. Kuna some walikuwa wanampea congratulations, wengine wanamuombea mazuri. So nitawasomea some of the reactions, na pia guys, kuna kitu nimekuja kuelewa about, na pia nimekuja kurealize that hard work pays. Like ukijituma sana, vitu zina flow sana. Like Mungu anafungua manjia, blessings zinaanza ku flow. Like the more unajituma, the more Mungu analeta right people kwa life yako na wanakusaidia. So wacha niwasome some of the reactions, then kuna some reactions of my fans. Keep going bro, your win is a lot of people's win. Yeah, mwingine akasema happy for you Obinna. Okay. Kuna mwingine tena akasema that congratulations, keep winning my role model. Mwingine, maisha kweli ni kujituma day and night. Yeah, new true. Mwingine akasema God to bless you more Obinna. Mwingine akasema Mungu aitwe Mungu. And then huyu akasema super proud of you Oga Obinna. So manze, don't forget to subscribe, leave a comment and share.